Good morning and win today. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, najua amekutunza na kwa neema ya Mungu tuko mbele yake. Mungu alikuja and it was John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes shall not perish but have everlasting life. So wakati nimekuja hapa siku ya leo nikiuliza Mungu, naenda kuongea nini na watoto wako? So Jehova akawa anaelekeza vile tulianza kwa wokovu, tuende kwa foundation. Na foundation ni nini? Foundation ni uhusiano. How to attract the attention of God. How to attract the attention of God. Jinsi ya kuvutia attention ya Mungu ikuwe katika maisha yako. Sasa, pahali muhimu pa kuanzia, jambo la kwanza ni kuokoka. Unahitaji kuokoka. Hapo ndio pahali pa kwanza pa kuleta attention ya Mungu kwako. Maana maandiko yanasema kila siku nikiwa hapa nasema kwamba maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa masikio yake Mungu Baba. Now the first place is to accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Ukishamkubali, umempokea ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kutoka pale ni uhusiano unahitajika. Basi utajenga uhusiano na Mungu namna gani? So leo sijakuja, wacha niweke Biblia kwanza chini. Sijakuja nihubiri na ile sauti ya kwanza ya mhubiri, bali nikuongeleshe pole pole na ukapate kuelewa na ukapate kuadapt. Nilipookoka tu siku za kwanza, Prophet T.B. Joshua aliongea kuhusu Zacchaeus. That was the short man, So kukawa na huyu mtu, iko katika Luke chapter 19. Ukitaka kusoma Biblia, unaweza fungua Luke chapter 19 na ukaisoma, utaipata hapo Luke chapter 19. So Zacchaeus akawa ni mtu, maandiko nasema kimo chake alikuwa ni mtu mfupi. So akiwa mfupi na Yesu akawa anapita kwenye barabara, akatamani kumuona huyu Yesu. Lakini kwa sababu kimo chake ni alikuwa ni mtu mfupi, na ni mtu ambaye kama ni mfupi kumaanisha watu wengine ni warefu, anataka kumuona Yesu Kristo. Na tukisoma maandiko, probably tukijaribu kudadisi maandiko, Yesu Kristo ni kama hakuwa mtu mrefu. Maana maandiko ukisoma katika kitabu cha Isaya wakisema kuhusu kimo chake, maandiko yanasema hakuwa na kimo kwamba mtu akaweza kumtamani. Ikidescribe vile Yesu Kristo atakuwa. Probably hakuwa mrefu na wale watu walikuwa ni warefu. Yesu hakuwa mrefu, watu walikuwa ni warefu, na Zacchaeus tena yuko huko nyuma na ni mfupi. Basi kama hawezi kumuona Yesu Kristo, nakumbuka he was a tax collector. Kwa leo ni kama ni mkubwa wa KRA. Ni wale watu ambao wanakuanga na kapesa. So angeachana tu nayo. But maandiko yanatuambia kwamba Zacchaeus alikimbia, akaenda mbele, akapanda mti. So alipopanda mti, wakati Yesu anapita, Yesu Kristo akaangalia na akamwambia Zacchaeus, shuka, naenda kula kwako leo. Ni kumaanisha ile hatua ya Zacchaeus ya kupata attention ya Yesu, nijaribu kuimagine kama satellite, ilipanda juu mbinguni kama satellite na ikarudi kaland kwa Yesu Kristo. Yesu anaambiwa kuna mtu mbele yako anataka kukuona zaidi hawa watu wamekuzunguka. Zaidi hawa watu ambao wamekuzunguka. Kuna mtu anataka kukuona. Amepanda mti pale juu, anaitwa Zacchaeus, ni mtu mwenye dhambi lakini anataka attention yako zaidi hawa watu. So anafika pale anamwambia Yesu, Yesu anamwambia shuka leo naenda kula kwako. Na pale pale wakushakashif walikuwa pale kwa kukashif. Anaenda kula na mwenye dhambi. Unajua inafanyikianga watu wengi hivyo. Wakati wewe umefanya maamuzi kabisa unataka kumuona Mungu, wao wanakumbuka jana yako. Hawajui kwamba ulishabadilika. Funga masikio kwa wanadamu. Hawajui uhusiano wako, hawajui jinsi unang'ana kwa magoti. Just shut your ears to them. Yesu Kristo bora amepata attention yako, inatosha. So Prophet Joshua akawa akatuambia kwamba kwa sababu alitaka kumuona Yesu kweli, Zacchaeus alibuni mbinu ya kupata your attention. He developed a superior strategy for an encounter with Jesus. Uko na strategy gani ya kumuona Yesu? So hiyo ilikuja kushikana wakati nimeokoka pale mwanzo, na somo ambalo liko katika na mini Isaiah 38. Wakati Hezekia mfalme
aligonjeka. So Ezekia kigonjeka, Isaya akatuma akamwambia, enendo mwambie Ezekia, wakati wake wa kufa umefika. Maandiko yanasema kwamba Ezekia akageuka akaangalia ukuta. Akaambia Mungu, kumbuka jinsi nimetembea kwa moyo mkamilifu mbele yako. Na maandiko yanasema Isaya alikuwa ameshaondoka. Maandiko yanasema baada ya kuongea hivyo, kumkumbusha Mungu vile amekuwa akitembea, Isaya aliongeleshwa. Nabii prophet Isaiah, si prophet tu ovyo ovyo huyu. Prophet Isaiah akatumwa akaambiwa enda ukaambie mfalme. Maombi yake yamefika na tunamuongezea miaka 15 na kwa hiyo miaka 15 hata pigana vita ataishi kwa amani. Maana kweli Mungu amekumbuka. So unasikia hayo maandiko mawili. Zakayo ana develop superior strategy, anapata attention ya Mungu. Huyu mwingine amekuwa kitembea na Mungu wakati shida na matatizo inakuja, akiambia Mungu kumbuka, na Mungu kweli ako na jambo la kukumbuka. Siri ni kuambia katika ulimwengu wa kiroho. Nimesema leo sijakuja kupiga kelele ya kichungaji bali ni kufunze ingie ndani ya roho. Siri katika vitu za kiroho. Mungu huwa haguswi na emergency. Mungu huguswa na uhusiano. So hii ambayo ilifanyika kwa Zakayo hufanyika kwa uhusiano changa. Ama mtu ambaye anataka, you are starting your relationship with God. There is a way unaweza ukasarenda kwa Mungu katika uchanga wa wokovu wako. Kuna vile unaweza onyesha Mungu, nataka ni kuone. Na kweli Mungu akuone na aruhusu umuone. If you attract the attention of God, the attention of the Holy Spirit, itashuka no matter who you are. Na unajua kwamba maandiko haya kusema kwamba wachungaji ndio watafanya deliverance. Maandiko yanasema kwamba ati ndio wataombea watu wapone. Maandiko yanasema kwamba everyone who believes shall lay hands on the sick and they shall be healed. They shall cast out demons. Mungu huwa respond to emergency. Mungu who respond ukipata attention yake. Na attention yake haipatikanangi na kulia wakati shida imepatikana. Attention ya Mungu haipatikanangi na kupiga nduru na kusoma Biblia na kutoa sadaka. Kuna wengi sasa wakati shida imeshapatikana unataka kutoa milioni sasa. Wakati huo mwingine ulikuwa umekataa kabisa. Ndio kuna wakati Mungu uhurumia. Watu upona panda mbegu, mioyo yao imevunjika kabisa na Mungu anawatendea. Lakini njia ya kukua na Mungu karibu na wewe, kuwa na plan. Huu mwaka ni mwaka mpya. Ni ibada ya kwanza ya katikati ya weekdays, the revival service. Develop a plan jinsi utajenga uhusiano na Mungu. Watu wengi hukwama kwa hii point ya kuombea zile vitu ambazo ziko tayari kwa ground. Watumishi mnanisikia. Unaomba ndio umeanza hii safari unataka Mungu. Na bado unataka uombe financial breakthrough pale. Kuna wakati wa kuambia Mungu, nipe mkate wa kula na nipe pahali pa kuwekelea kichwa nilale. Alafu fanyia uhusiano wako kazi. Unawachana na hizo. Financial breakthrough itakuja. But then pigana na ngome kwenye ulimwengu wa kiroho. Omba, seek the face of God, seek more of God. So mtu ambaye umepokea Yesu Kristo ama wewe ni Mkristo, cha kwanza unafaa kuwa nayo ni tabia zako za kibinafsi ambazo ni covenant yako na Mungu. Kama vile Danieli. Maandiko yanasema Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, anafungua dirisha, anaangalia Yerusalemu. Hiyo ilikuwa ni covenant yake. Hiyo hiyo covenant alikuja kujaribiwa nayo na ndikafanya Mungu wake atambulike kuwa Mungu wa taifa nzima. So cha kwanza kuwa na covenant. Wachana na shida. Kama hauna uhusiano, achana na shida kwanza, because hata ulilie shida namna gani na hauna uhusiano, msaada utatoka wapi? So kuna ile sisi wachungaji tutakusaidia, tutakuombea, kuna ile wenzako mtashikana prayer group watakusaidia kuomba, lakini the true solution ambayo inakuja kwa maisha itakuja wakati wewe uko na uhusiano wa kutosha kukinga biashara yako, uko na uhusiano na Mungu wa kutosha kukinga watoto wako, kazi yako, familia, huduma yako. Because wengi wanateseka leo. Wanalia, man of God, niombe kuwe na breakthrough kwa ministry yangu. Ni kuombe kuwe na breakthrough. Kile ambacho unahitaji kupata ni elevated relationship status na Mungu wako. Uhusiano wako utoke kwa basic. Because tukiitwa wachungaji, ukiitwa nabii, sisi wote tunaanzia the same place. Lakini tofauti yetu inakuja kukua jinsi ambavyo tutatembea safari yetu ya wokovu. The way you walk your journey is what will determine the kind of a prophet you will become. How big you will become. How big of a pastor you will become. Ni vile utatembea day by day. Tafuta uhusiano, epuka dhambi. Mungu wetu ni mwaminifu. So utakuwa na wewe hii mwaka. Cha kwanza unahitaji ni strategy.
Mimi nisema nilikuwa naomba. Daniel alikuwa na siku ya mara taki yake tatu. Nikaona Daniel alikuwa amesonga sana. Yangu nikaweka kwa vile niliweka. Kumbuka shabaha ilikuwa ni nini? Develop a superior strategy kama ya Zakayo. Vile nitapata attention ya Yesu Kristo. Hiyo testimony unaweza beba uwepo wa Mungu. But now, what is your strategy? Zakayo angebaki aseme kwamba Azuru nitakuja kumpata pahali kuna watu wafupi, nitamuona. Inawezekana labda hangeipata hiyo opportunity. Lakini yeye, maana kama alikuwa ni tajiri na nikamtuka fupi, asilimia mingi kwamba alikuwa mnono. Mtu mnono kupanda mti na tumugutu fupi si kazi rahisi. Lakini alitaka kumuona Yesu kweli. Alitaka kumuona Yesu kweli. Na juu alitaka kumuona Yesu kweli, kweli alipata attention ya Mungu. So wewe, hali, situation, does not attract the attention of God. Because kama uko hapo, kumbuka niliwafundisha, wale nilishawafundisha, ya kwamba ndiyo hali ikufikie, kuna kesi imefanyika binguni, kuna makosa pali fulani, kuna mlango ulikuwa umefunguka, either kwa our ancestors, kwa our parents, ama kwetu. Kuna mlango ulifunguka, ndio ukasababisha hiyo shida ifike. Sasa kama Mungu ndiye aliruhusu na hiyo shida ifike, sasa nianze, I rebuke you problem. Njia ya kushinda hiyo shida rahisi, nipata attention ya Mungu wako. Wakati unapata attention ya Mungu wako ya kutosha, itafika siku Mungu wako achoke na wewe kuwa kwa hiyo hali, na suluhisho itakuwa imefika. Hivyo ndio mimi nimefanya. Hivyo ndio Mungu alinielekeza. Ndio ifike hiyo kwamba unaniona hapa. Ni attention ya Mungu kuitafuta. Kuna wakati unageuza mgongo and you see God. You see God. Sema nikiguza tu pinde la vazi lake, nitapona. Tafuta kuligusa. Na kuguza pinde la vazi lake haitakuja tu kwa machozi ya kulia, maombi tu ya kulia. Kuna kupanda kwa maombi na kupanda kwa kufunga. Na kuna tena kupanda kwa kushinda majaribu. Kipigeshu alikuwa anasema the process of sanctification is dying to sin more and more and living for righteousness more and more. Dhambi ambayo inakuangusha leo isikuangushe kesho. Because ukianza, najua kwamba muko hapa mnaniangalia, maelfu ama mamilioni mnaniangalia. Lakini wewe unajua dhambi ya siri yenye inakuangusha. Hiyo dhambi yenye unajua pia Mungu anaijua, kumbuka. Hiyo dhambi yenye unajua hata ibilisi pia anaijua. Na hizo ndio unaweza unakana unaomba mbele ya watu, lakini hapa nyuma you are not growing. Na kisha buni mbinu za kipekee kama Zakayo za kupata attention ya huyu Jehovah Mungu wa Israeli. Inawezekana. Everybody that will seek the Lord in spirit in truth, anybody that will seek the depth of the Lord, God will hear and God will bless you. Kipi Joshua alikuwa anasema, take care of the depth of your relationship and God will take care of the breadth, the width of your success. Shughulikia undani wa uhusiano wako na Mungu. Mungu atashughulikia upana wa mafanikio yako. Chukua hiyo, andika pale. Take care of the depth of your relationship. God will take care of the width, the breadth of your success. Mungu wetu ni mwaminifu. We thank you, Jesus Christ. Holy Spirit, we thank you.